sasa online tukiingia sasa kanisa la hewani, kwanza mchungaji atakuwa na uwezo wa kuongea na seli zote kwa wakati mmoja. Haleluya! Mwambie mwenzako mambo ya hewani hayo. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Sasa tunaingia kipindi chetu cha ya sadaka ya shukurani. Bwana asifiwe. Sadaka hii ni kwa ajili ya kanisa la hewani. Ninapozungumza kanisa la hewani, wengine hawaelewi maana hewani ina tafsiri nyingi. Lakini naomba tu ufuate tafsiri hii ninayosema. Maana kuna watafsiri wengine wataanza la hewani. Si tunajuaga kuna kwa na wafanyakazi hewa. Sasa ni kanisa lisilojulikana. Lakini hili ni kanisa ambalo watu wanaotufuatilia kwenye radio, wanatufuatilia Facebook, wanatufuatilia YouTube. Kuna watu wako mahali haruhusiwi hata kwenda kazini, kwenda kanisani. Kuna mtu yuko kazini amebanwa, hawezi hata kutoka. Kuna mtu yuko kwenye mazingira tata. Yaani nimekutana na watu wengine ni ile dini ya wenzetu, lakini ameokoka na bado anaenda huko. Lakini amesema mimi ndani yangu ni Yesu. Wakiwa napiga ile lugha ya kwao kule, yeye anaongea lugha ya huku. Ndio maana ninapenda wajazwe Roho Mtakatifu. Wako huko. Si wote utawaona hapa. Wako huko. Na sasa baada ya kuona hayo mambo, nilipokuwa Marekani nilikuwa naombea watu wakati mwingine usiku kucha. Maana huku wakiamka kule ndio wanalala. Kule wakilala huku wanaamka. Kwa hiyo wa Marekani unakuta wako macho. Wakimalizika wa huku wameamka. Nilipata mzigo kwamba kumbe kuna watu wengi wanamhitaji Yesu lakini hakuna wa kuwafikia. Nikamshirikisha mchungaji haya maono. Amenisupport kwa namna ya ajabu sana. Haleluya. Kwa kweli niseme ilikuwa si rahisi iki kitu kukubalika. Mungu ana mpango. Nilikutana na kanisa jingine la hewani. Ilo kanisa la hewani ndilo walikuwa marafiki zangu. Ndio tulioongea nao. Ndio ambao tukawa tunawasiliana. Nasema kuna miujiza ya ajabu ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa. Ni nini kinaendelea? Watu wamefunguliwa, watu wamefanywa mambo ya ajabu. Kuna baadhi ya wachache watatoa shuhuda. Nimewapa upendeleo wale ambao wametoka mbali. Kuna wengine wako Iringa, wengine Mwanza, wengine Shinyanga. Yaani ninajaribu kukuelezea kwamba usiangalie tu Kaloleni hapa ukafikiri ndio kanisa. Angalia ulimwengu. Bwana asifiwe. Una uwezo wa kutoka huko hewani. Sasa mchungaji wetu nilipomshirikisha haya maono alisema niko tayari kukusapoti kwa namna zote. Kwa hiyo kupitia radio, kupitia mitandao nikaendelea kuhubiri. Na kuna umuhimu gani wa kuwafikia? Sasa hawa watu wanahitaji mahali pa kulelewa. Wanahitaji kulishwa kiroho. Hawatabaki huko hewani. Ndio maana mchungaji akaona tushirikiane. Tuambiane ya kwamba kuna watu wako huko hewani. Wanahitaji malezi yako. Wanahitaji msaada wako. Bwana asifiwe. Hicho ndicho kitu kimenifanya leo nije kumshukuru Mungu hapa kanisani. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe upo. Na neno ambalo ninamshukuru Mungu pamoja na wengine ni neno la Zaburi 116 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Haleluya. Wewe ambaye unasikia mzigo kwa ajili ya watu hawa, ungana na mimi tu kwa ajili ya hili jambo. Hata mimi mwenyewe sijui ninaelekea wapi, lakini ninajua ninaelekea mahali sahihi. Bwana asifiwe. Ibrahim aliambiwa toka, nenda. Bwana asifiwe. Hakujua aendako. Lakini kadiri alivyokuwa akienda, Mungu alikuwa pamoja naye.
Imani ni uhakika wa kile unachokitarajia. Kuna kitu ambacho Mungu amenionyesha. Na hicho kitu kinahitaji support yako. Bwana asifiwe. Na ninashangaa kila Mungu anaponiongelesha ananiinulia watu sahihi wa kusupport hiyo huduma. Kwa hiyo kama Mungu anakusukuma kutoa kwa ajili ya kanisa la hewani, toa sana. Namba zitatangazwa hapa na utaratibu utawekwa. Ninakushirikisha na wewe ujue Mungu anatoa chakula mahali fulani. Peleka huko sadaka yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo amekuwa akipambana kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Na kuna mambo mazuri tutayaona sasa kwenye mitandao. Bwana asifiwe. Zaburi ya 116 anasema mstari wa kwanza mpaka wa 13. Haleluya. Nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu, anaisikiliza sauti yangu na dua zangu. Kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Naliona taabu na huzuni. Nikaliita jina la Bwana. Ee Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki. Naam, Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila. Nalidhirika akaniokoa. Ee nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Naliamini, kwa maana nitasema, mimi naliteswa sana. Mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Bwana asifiwe. Hayo ni maneno ambayo Daudi alikuwa akiongea baada ya Mungu kumvusha kwenye mambo mazito na magumu. Alipita kwenye changamoto nyingi akavuka. Mwisho akasema, nitamrudishia nini Bwana kwa ukarimu alionitendea? Haya maneno sio ya kwangu peke yangu. Inawezekana hata wewe kuna mambo ambayo Mungu amekutendea. Inawezekana hata wewe kuna mambo ambayo umepitia. Inawezekana hata wewe kuna changamoto ambazo umekutana nazo. Niliyatafakari sana haya maneno. Nitamrudishia nini Mungu kwa ukarimu alionitendea? Mungu amenifanyia mambo ya ajabu sana. Wanaofuatilia vipindi vyangu, wakati mwingi ninapenda sana kutoa shuhuda za mambo ambayo Mungu ameyafanya maishani mwangu. Usione jinsi nilivyo. Unaweza ukasema huyu naye anafujo sana. Ninajua Mungu alikonitoa. Ninajua nilikuwa mtu wa namna gani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekuja hapa Arusha. Sijapumzika. Hata watoto wangu hawajui naingia saa ngapi, natoka saa ngapi. Lakini ni ukarimu ambao Mungu amenifanyia. Nashindwa nitalipa namna gani. Ninapita kutoka kwenye gorofa ile kuja huko, nakutana na watu wanalia machozi. Nikimshika tu hivi, Mungu anaanza kumfungua. Hivi ni ukarimu gani ambao Mungu amenitendea? Watu wanashinda milimani wakiomba upako, lakini mimi Mungu ameumwaga. Nina nini cha ajabu? Nikiwa kwenye simu naongea na mtu, hatujamaliza Mungu anaanza kufunguliwa. Ni ukarimu gani ambao Mungu amenifanyia? Watu wametafuta kitu kama hiki, hawana. Unajua unacho kitu, si lazima uwe nacho kama cha kwangu. Shida ni kwamba akili yako inayangalia matatizo,
haiangalii kile Mungu alichokupa. Wakati watu nje wanasema heri fulani, wewe unajiona mimi ndio nimepigika, mimi ndio hamna chochote. Kuna kitu Mungu amekupa. Ebu geuza mawazo yako, anza kutafakari. Nitamtolea nini Mungu kwa ukarimu alionifanyia? Hilo ndilo swali linanitesa. Nimeshuka tu uwanja wa ndege, ni siku hiyo Jumatatu, wakaniambia upumzike. Nimelala nyumbani, ninaona yani nikikumbuka yule anafunguliwa, yule ananitafuta saizi, yule ananitafuta saizi. Nikasema no, lazima nirudishe mtandao line. Wiki zima ninashughulika mambo ya mtandao, sikuwa na mawasiliano na watu wa hewani. Baada ya kurudi kwenye mtandao mpaka niliogopa. Wengine walikuwa wananitafuta wamenikosa, mimba imeharibika. Mwingine alikuwa ananitafuta anasema nimepita mahali mtumishi. Nikasema yani kukosa wiki moja tu watu wameingia kwenye madhara makubwa, alafu mimi nilale, alafu mimi nipumzike. Ndani yangu nasikia sauti naambia ole wangu nisipoihubiri injili. Mama yangu alinipigia simu akaniambia, mwanangu, naona umechanganyikiwa, mbona hakuna mawasiliano tangu umefika? Nafikiri akili zimekuruka. Sisi ndio tunaokuona, wewe uwezi kujijua. Kama akili umechanganyikiwa, wewe ambaye umechanganyikiwa uwezi kujijua. Tunaokuangalia ndio tunajua kwamba umechanganyikiwa. Nikasema mama, ilibidi nianze kucheka, maana Roho Mtakatifu akanikumbusha hata Yesu ndugu zake walitaka kumkamata, wakasema zimeruka. Nikasema kumbe mimi sio wa kwanza, hata Yesu alimwambia hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana nimepika. Napika hapa saa 12. Tunaanza morning glory saa 1 mpaka saa 3 usiku. Niko hapa nahudumia watu. Mwingine akaniambia, "Kwa nini wewe akiwa anahubiri huko afu wewe uko na watu huku?" Jamani, jamani. Msiwe Mafarisayo. Mafarisayo mtu anahudumia eti Yesu anamponya mtu, wanaanza kusema leo ni siku ya Sabato. Kwa nini unamponya? What? Hizo kanuni zenu, hizo sheria zenu mnazozipanga, watu wanakufa. Ungesikia matatizo ya watu hapa. Nasema mpaka wakati mwingine namuombea mtu nalia kwa machozi. Juzi natoka tu hapa nje, mama mmoja ndio anaingia, nimekupata. Tunashikana mikono, anaanza kulia machozi. Vitu vinaanza kuongea. Tumemtesa sana. Kwa nini amekuja? Kwa nini anakuona wewe? Alafu mimi nikae, nijifiche? Mungu amenipa kitu cha thamani namna hii? Ndio maana niko tayari kukipokea kikombe cha wokovu. Haleluya. Si kikombe rahisi. Si kikombe ambacho utaenjoy na watoto wako, utaenjoy na mke wako. Haleluya. Hatua ya kwanza, baada ya kukaa zaidi ya miaka miwili Marekani, ingekuwa niende kwa mama yangu. Jamani, ninampenda mama yangu, lakini kikombe. Haleluya. Kikombe ambacho Daudi alisema nitakipokea. Nitakipokea popote pale ulipo. Mungu chochote alichokuitia, pokea hicho kikombe. Pokea hicho kikombe. Sio mimi peke yangu. Kila mtu kuna jambo ambalo Mungu amekuitia. Kama ni watu wa praise, pokea hicho kikombe. Usijali unalipwa shilingi ngapi. Kama wewe umepewa kuombea nchi, ombea kwa mzigo wote. Ni kikombe. Usifikiri watakushangilia. Usifikiri mchungaji atakuita atasema huyu ndiye anayeliombea kanisa jamani. Yuko mbinguni. Kila mtu kuna kitu Mungu amempa. Bwana asifiwe. Ndio sababu ya shukurani ya leo, kwamba hebu tumshukuru Mungu kwa sababu ya maono alionipa ya kanisa la hewani. Hatujaona vizuri bado, lakini yanakwenda kufanya kazi za ajabu. Nafikiri mbeleni tutakuja kuonyesha kilichofanyika. Ningealika watu wengi sana, lakini niliona tu acha. Leo ni siku tu ya kutambuana kwamba waarizini ndio hawa, wahewani ndio hawa. Alafu hasa hawa waarizini waelewe kwamba na hewani kuna watu ambao tutakusanyika pamoja kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo bubujiko
ndio kwaya ya kanisa la hewani. Karibuni. Mshangirie Bwana basi. Kumuuliza Yesu, nikuache niende kwa nani? Wewe ambaye uko hewani. Maana tunao watu wengi wako hewani. Utatoa sadaka kupitia namba 0748 000171. 0748 000171. Hiyo ndio sadaka ya shukurani kwa ajili ya kanisa la hewani. Na wewe ambaye una sadaka yako ya aina yoyote unaweza ukatoa kupitia hiyo namba. Sasa hii namba ukituma hiyo sadaka yako, utaona jina linakuja Asajile John Masika. Usije ukafikiri itakuja Asajile Yesu. Hiyo Asajile Yesu ni ya kimaono zaidi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza huko na Kimaro ataendelea kukutangazia vizuri zaidi. Haleluya. Haleluya. Tutaanza kutoa sadaka ya shukurani paka kule nje wakati tunaendelea kuimba huu wimbo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Twende. Nikuache niende kwa naye. Jesus. Ila ni kiwana Yesu.
Say, once I go to the tail, say, once I go to the tail, say, once I go to the tail.
yes, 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 yes. Roho Mtakatifu, itakuja kusaidika. Kata kila kamba, kata kila kamba. Chochote cha yule adui, chochote cha yule adui, chochote cha yule adui. Kianze kuteketea, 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 kianze kuteketea. Chochote cha yule adui, kiachilie mwili wako, kiachilie maisha yako, kiachilie mwili wako. Chochote cha yule adui, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Chochote cha yule adui, kianze kuachia, kianze kuachia. Nguvu yoyote ya yule adui iliyolala kwenye tumbo la mtu, kuanzia sasa yanze kuteketea, yanze kuteketea, yanze kuteketea. Nguvu yoyote ya giza iliyolala kwenye tumbo la mtu, kuanzia sasa yanze kulika, yanze kuteketeza, yanze kuteketeza, yanze kuteketeza, yanze kuteketeza, yanze kuteketeza. Kila mali, kila mali, nguvu yoyote ambayo itokani na Mungu aliye hai, sai sai sai, yanze kuteketea, yanze kuteketea, yanze kuteketea, yanze kuteketea. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Chochote cha yule adui, chochote cha yule adui, kianze kuharibiwa, kianze kuharibiwa, kianze kuharibiwa, kianze kuharibiwa, kianze kuharibiwa. Ugonjwa wote, nguvu yoyote, ugonjwa wote, nguvu yoyote iliyomshikilia mtu, kianze kumwachia, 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 kianze kumwachia. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako tunaendelea. Hii ilikuwa part 1. Part 2 inakuja. Shangilie Bwana kwa makofi. Shangilie Bwana kwa makofi. Hallelujah. Hallelujah.